Maji ni kwamba Faith Odhiambo amechaguliwa kuwa rais mpya wa chama cha mawakili. Faith amechukua nafasi yake Eric Theuri ambaye alikamilisha muhula wake wa kuhudumu. Faith alikuwa akihudumu kama naibu rais wa chama hicho. Theuri alibwagwa kwenye kiti cha mwakilishi wa LSK katika tume ya mahakama. Omwanza Ombati alichaguliwa mwakilishi wa LSK katika tume hiyo. Wawili hao waliachana kwa kura 65 pekee. Theuri alipata kura 3292 huko Ombati akipata kura 3357.